unatazama Anisa TV. Kuna mfalme mmoja alikuwa amechoka sana. Akaamua akawaambia wale mawaziri wake, leo sitaki tena kipindi hiki kufanya kazi. Nataka tutembee mitaani nione raia wangu hali zao. Na mubebe pesa, yule atakayeniambia neno zuri basi nitamlipa dinari 400. Walipopiga kona tu wakamkuta mzee yupanda mti, ana mche wa zaituni. Yule mzee mfalme akashuka kwenye farasi wake akasangojea. Akamuuliza, mzee wewe una miaka mingapi? Akamwambia 90. Ah, 90 eh. Na huu mti wa mzeituni mpaka kutoa matunda unachukua miaka mingapi? Amwambia 20. Ina maana kwako itafika 110. Hivi wadhania utaweza kula wewe mti huu? Asema, babu zangu walipanda, wajukuu tukala, na mimi napanda, wajukuu zangu watafanya nini? Ah, mfalme asema mpe. Akapewa dinari 400. Babu akacheka sana. Mfalme anamwambia, "Mbona acheka? Umenidanganya." Sasa sija kudanganya. Sasa mbona acheka? Asema, babu zangu huvuna baada ya miaka 20. Mimi napanda leo na nishavuna dinari 400 leo. Mfalme sampe, akaongeza tena dinari 400. Mzee akacheka sana. Na sasa acheka nini? Amwambia, babu zangu wavuna mwaka mara moja, mimi shavuna mwaka mara ngapi? Mfalme sema mpe, alafu faghadara. Sariani. Haraka akaondoka pale mahali. Mwaziri akamwambia, mbona wakimbia? Akasema, almalu yantahi wal kalimatu tayyiba la tantahi. Mali yaisha lakini maneno tamu. Basi jamani, tukikosa yote tusikose maneno tamu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni Anisa TV.